Habari zina umuhimu katika maisha yangu kwa sababu ni sehemu moja ambayo inasaidia kunielimisha na kuelimisha jamii nzima kiujumla. Ni kitu cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kuvisikiliza kila wakati. Kinakuwa ni chanzo cha kuniongezea maarifa, kufahamu jinsi dunia inavyoendelea. Na kwa ujumla ni kwamba habari inanifanya niweze kukabili maisha. Yani niwe katika hali kutokana na ujuzi na upata kupambana na maisha. Habari tunazopata katika radio zina umuhimu katika jamii ya Tanzania kwa sababu tunajifunza mambo mbalimbali. Magazeti yana umuhimu kwa sababu ni haki kila Mtanzania kupata habari, na pia magazeti yanaelimisha jamii, yanafurahisha jamii. Television inafanya kazi nzuri zaidi kwa sababu binadamu anaweza kupata maelekezo kwa njia ya kusikia na vile vile kwa njia ya kuona. Mimi naona vyombo vya habari vina umuhimu mwingi sana kwa maisha ya Mtanzania. Ni kama njia mojawapo ya mawasiliano. Zina umuhimu kwa sababu zinafanya watu wawe na upeo mkubwa. Kwa hiyo bila habari sidhani kama kuna Watanzania ambao tunaweza tukaendelea bila habari yani. Vina umuhimu sana kwa sababu utakuta sehemu nyingi watu wameelimika kwa ajili ya vyombo vya habari. Kusoma magazeti, kusikiliza radio, kuangalia TV napendelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinatuelimisha, vinatuambia mambo mengi. Vitu vingi tunavijua kupitia vyombo vya habari. Yeah. Vyombo vya habari Tanzania viko huru lakini sio ule uhuru kamili kwamba 100%. Tunajitahidi. Tuna mwanga wa kutosha, tuna uhuru wa kujieleza tofauti na miaka ya zamani. Vyombo vya habari vimebanwa kiujumla na serikali. Ni ngumu kusema viko huru ama haviko huru, nategemea. Kwa uhuru siwezi nikaelewa kama vyombo vya habari viko huru ama haviko uhuru. Kwa mtazamo wangu, vyombo vingi vya habari haviko huru. Vyombo vya habari vipo huru. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kukataza kusema kama labda hiyo kauli, labda kuna kauli fulani imetolewa, labda anaweza kapingwa mara kwa mara. Ndio maana nasema kwamba vyombo vya habari vyote vipo huru. Magazeti hayafanyi kazi kama inavyotakiwa. Kuna habari ambazo zinafichwa, kuna habari ambazo zinaelezwa ambazo sio za ukweli. Vipo uhuru, lakini kuna watu wachache wanakuwa wanawabana sio uhuru. Mtu ana uhuru wa kuandika kila anachotakiwa kuandika, lakini uhuru lazima uwe na udhibiti. Hoja vina uhuru sana vikisema isipokuwa wasipotoshe. Yeah, kosa kubwa ni kupotosha kama magazeti. Gazeti moja kama lile lilifungiwa miezi mitatu. Lile lilikuwa limepotoshwa. Wanabanwa kutokana na umaskini. Ni kwamba kama nilivyosema waandishi wa habari ni watu wanaweza wasiwe huru kutokana kwamba uwezo wao wa kifedha ni kidogo. Mtu anapohongwa akaandika kile kinachotakiwa kiandikwe, huo sio uhuru. Lakini pia magazeti ni biashara. Kuna kubanwa kwa kunyimwa matangazo. Kuna kubanwa kwa vitisho. Yote hayo bado yapo. Kwa hiyo ukilinganisha na tulikotoka, uhuru upo. Lakini bado hatujafikia uhuru unaotakiwa kufuatana na hali halisi tuliyonayo. Kwa mimi ninavyoona, uhuru wa kutosha upo. Kwa sababu habari nyingi zinaongeza na zoandikwa ni za uongo, sio za ukweli yani. Kwa sababu mtu pale anapoongea kitu cha ukweli ataanza kuandamwa. Utakuta hata kama alikuwa na vingine vya kuandika hawezi kuandika tena. Kunyanyaswa waandishi wa habari. Kunyanyaswa, kunyimwa habari mbalimbali nini. Alafu wanapigwa. Kwa wakati huu naona vina uhuru wa kutosha. Viko huru kwa sababu kila mtu ana jinafasi kwa wakati wake kwa kutoa habari ambayo anaoiona kwa uhakika. Sisi watu wa kawaida tunaona wako huru. Kwa binafsi sijachunguza kama vyote viko huru ndani ya nafsi yangu, mimi sijachunguza hiyo. Lakini pia je, watu walengwa wanafikiwa? Maana kama hawafikiwi, hata vyombo vya habari vikiwa bora namna gani inakuwa ni kazi bure. Vyombo vya habari vya Tanzania havifanyi kazi vizuri. Kwa sababu gani? Viko hapa mjini tu. Katika magazeti yote, katika televisheni yote, uwezi kukuta sehemu kuna ukurasa au kuna kipindi maalum kinachozungumzia watu wa vijijini. Kwa kweli hata mimi nafuatilia, sijajua kama wameambiwa kweli ama sio kweli, hapa sina uhakika.
EPA inawezekana tunapata habari au tusipate habari. Hiyo ni sawa tu. Unaona hivyo? Sio lazima kwamba habari zote zinazotokea katika mambo ya serikali nini? Kwamba lazima kila mwananchi azijue. Wakati mwingine habari zinazotokea serikalini mimi vingine hazinisaidii. Lazima kuna baadhi ya maneno lazima atokana na yaficha. Kwa sababu lazima afiche, kwa sababu gani? Inawezekana kuhusu swala la EPA wale wahusika ni wakuu wenyewe, kwa sababu waweza katoa siri zote kuhusu masuala ya EPA. Bado jibu kamili hatulipati. Sasa sijui vyombo vya habari navyo vinatusaidia nini, vipi? Maana wakubwa nao pia huwa wanaficha kwa sisi wananchi wadogo. Ninapenda kwanza serikali ivipe uwezo wa kuweza kutenda haki kama vyombo vya habari viweze kuzungumza habari kikamilifu bila kuhakikisha kwamba vinabanwa, ili zifike habari kamili kutoka kwenye vyombo vya habari kuwafikia wananchi. Uandishi wa habari ingeboreshwa zaidi ili kila mmoja wetu, kila mwananchi especially wa Tanzania, aweze kupata habari za kina ambazo ziko balanced same zote mbili, wa kijijini aweze kupata na kufaidika, na wa mjini vile vile tulio mjini huku tuweze kupata na kujua wenzetu kule vijijini wanaishije. Yani kila chombo cha habari kiwe na mwakilishi kila kata kijijini hapa, au katika kila kata mbili, au kila tarafa moja kuwe na media mmoja kule anakaa analeta habari hapa, watu wanazijua. Unaona? Ah, magazeti nayo bado yanaendelea yanapanda juu. Ndio maana utakuta wengine hawanunui magazeti. Anangojea mwenzake asome, amuombe naye pia asome. Kutokana na ile bei ambayo inakuwa juu sana. Mimi napenda tu serikali iwape uhuru. Mambo ndio lazima abadilike kulingana kama hali ya sasa hivi. Ah, sijajua. Yaani sijajua kizaidi kama ni kitu gani ambacho napendelea. Magazeti yatakuwa bora kama mwandishi atapewa uhuru wa kufanya kazi yake vizuri. Ningependa zaidi yani swala ambalo linalotokea moja kwa moja liweke wazi, wasiliweke katika hali ya mficho. Ingekuwa vizuri zaidi, binafsi yangu ningefurahi. Mimi nadhani mwandishi wa habari kama professional yako, fanya kazi yako kama kweli unaipenda kazi yako. Lakini kama unafanya kwa ajili ya unashikiliwa, basi hiyo professional haikufai. Kiwango cha elimu kimezidi kushuka hasa kwa watu wanaojua kusoma na kuandika. Sasa mtu kama huyo habari hazimsaidii sana, kwa kuwa hawezi kuzichambua, anazipata kwa juu juu tu. Kwa hiyo ni kwamba jamii kwanza inatakiwa culturally iendelee kuwa juu, na kwa hiyo watu watafaidika na habari zinazotolewa.